Yeye ameshaachiaachia mwari Faridi bwana. Yaani kabla hata ya TikTok, Farid Kubanda mjini ni nembo ambayo watu wanaijua. Kama unakumbuka maana namba 8 yale, linanchanganya umbo lake, linanifanya nimfuate. Eh? Sijui ni nini simwachi. Na navutia. Kipindi kile yani Faridi tayari ameshajipata mjini mzee wangu. Can you imagine? Kuanzia mwanzoni mwa miaka ya 2000 mpaka leo, Farid Kubanda amekuwa ni nyota katika nyota wa Bongo Flavor. Na pia vile vile pia amekuwa ni msanii ambaye watu wengi wamekuwa kimchukulia kama wanafanya reference kwake. So mtu wa kumuacha, yani ni mtu ambaye inabidi ukae utulie umsikilize. Na kama kweli unaipenda game ya rap hip hop Tanzania, basi utakuwa unaelewa nini ambacho mimi namaanisha time hii hapa kumhusu Farid Kubanda. Sasa kuna hili niseme ni vugu vugu seke seke wimbi au ni nini, lakini linahusu Amapiano. Tukae hapo kwenye wakilisha leo, alafu tuyawakilishe mawazo ya mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, wenyewe mnamuita falsafa. Ushelewa bana, Mwana FA. Tumbaya kabisa. Na naibu waziri wa sanaa katika nchi yetu, taifa letu pendwa kabisa, ardhi ya mwalimu Tanzania. Sasa rafiki yangu, kuna kama siku kadhaa hivi nyuma mtandaoni huku kumekuwa kuna kitu kinaendelea. Yani kama hauna taarifa, mimi nakupa taarifa rasmi. Ndio maana naanza kwanza kwenye sosi ya haya maelezo yangu ili uelewe ni nini kinachoendelea, na nisikuache sehemu pia. Mwana FA ametweet siku kama siku kadhaa hivi nyuma, alitweet akasema, siku nikimsikia Fid Q kwenye biti ya Amapiano, ndio nitakubali imetushinda moja kwa moja. Na hii ukiangalia pia sasa hivi hata kwenye vibe la mtaa tumepiga muziki mwingi sana ambao unafanania na sound ya Amapiano. Niwe tu mkweli. Vijana wengi sasa hivi wanafanya muziki ambao una sound hivyo. Japo tulikuwa tuna mshikaji yule kutokea Nigeria wiki kama mbili zilizopita hapa, na aliongea pia mambo mengi sana, lakini yeye kwa upande wake hakuona kama lile jambo lilikuwa ni jambo baya. Yaani kwa maana kwamba wasanii wa Afrika kuweza kufanya sound inayofanana, yeye anaamini ni sound yetu, sound ya Afrika. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo ni baya, na mzungumzia this is world. Alizungumza hivyo. Sasa upande wa Fid Q kidogo kuna tofauti kidogo, kwa maana kwamba upande wa Mwana FA, sio upande wa Fid Q kumradhi. Upande wa Mwana FA yeye anaamini kwamba bado hajaona kama huu muziki una nafasi sana kwetu, kwa sababu kuna watu ambao yeye anaamini kabisa wamesimama katika sanaa yao na wanafanya vizuri, akiwemo Fid Q ambaye bado hajaonekana kama ameshayumbishwa na wimbi ambalo huwa mara nyingi linakuja kuukumba muziki wetu wa Bongo Flavor. Sometimes ukiangalia hata lile bambam lile, kuna namna lilichapwa lile, kuna namna lilichapwa, lakini bado Fid Q hajahama kutoka kwenye ile hip hop yake, rap yake, na kufanya vitu vingine tofauti na kile ambacho sisi tumemfahamu Fid Q. Sasa Fidi mwenyewe alivyoona hivi akaposti akasema, jamani, dua zenu ni muhimu sana waungwana. Alafu akamtagi Master J, akamtagi pia na Mwana FA, na ni posti ambayo ina zaidi ya likes 12,770, lakini pia ina zaidi ya comment 355. Kwa hiyo ni watu wengi wamepata kujiengage na hii posti ya Bwana Fid Q. Baada ya muda kidogo, siku kadhaa nyuma pia akapata nani message, yeah? Akapata ujumbe kupitia WhatsApp yake, ambapo pia ni ya mdogo wake Chino amemtumia ujumbe Fid Q, akaandika, my brother Fid Q, mambo vipi kakaangu, mdogo wako hapa Chino wana man. Na nadhani unajua Chino lazima akiwa anafanya mambo yake lazima yeke hiyo Chino wana man, yani inakuwa ndo unyama. Akasema, ni mdogo wako Chino wana man, nina chuma changu kipya. Chino anamwambia Fid Q, nina chuma changu kipya, yeah? Hapa kila nikisikiliza, yani kila Chino anaposikiliza chuma yake, naona kabisa hii ya Amapiano unahitajika wewe humu, yani naomba nibariki sauti yako tu humu kakaangu. Chino akawa ameandika hivyo, ushanielewa, eh? Sasa baada ya Chino kuandika hivi, Fid Q akaichukua tena ile, kwanza akaposti amejishika, akamrudishia ki emoji amejishika kichwa, kwa maana kwamba, mama yangu, nini kinatakiwa kutokea hapa? Mbona tena inakuwa noma juu ya noma tena noma? Sasa alitupostia Fid Q kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika Chino Kid, lakini pia akaandika jamani, alafu akamtagi Chino.
Alafu katika comment ambazo ziko hapa chini, Madia akaja akacomment akasema hip hop hayuzi, acha ujinga wewe. Madia akacomment hivyo. Baada ya muda kidogo tukaja tukaona hii ni ya leo. No, ni ya jana. Masaa kama 22 yaliyopita ikathibitika kwamba kuna watu wengine pia wapo na wana support au wanaunga mkono hizi juhudi. Kwa mfano Ben Paul amecomment akasema jibu kama kaka anayependa kusupport wadogo zake katika harakati za kusukuma gurudumu la sanaa na maisha na maisha, na pia kama msanii mkongwe ambaye anaweza kunata na biti lolote lile. Akaiweka kama challenge hapo bwana Ben Paul. Wakaja watu wengi sana wakacomment humu ndani kwamba bwana brother tunafanyaje. Nimemwona pia dadangu Ray Jones akaja hapa akasema unamjaza brother, kwani ameanza kuaje Fid Q, ushanielewa eh? Kwa hiyo kuna vitu watu wakawa na vizungumza zungumza mtandaoni leo. Mbali na haya mambo, sorry, kabla ya leo Jinako alimtumia voice note Fid Q ambayo hajaiweka hadharani eh, ushanielewa eh? Alafu akasema Jinako akasema we hatuna muda huo, sisi sikia chuma hicho. Yani ni kama katumiwa ngoma Fid Q, alafu ngoma iliyotumiwa na Jinako ni kama mama piano hivi. Akamwandikia Fid, anamwandikia Jinako sasa, unajua wewe ndio watu itabidi wakufanyie maombi ili uachane na hivi vishawishi unavyoniletea hapa. Kwa maana kwamba Jinako amemtumia dundo fulani hivi la Amapiano. Na Jinako yeye ni rapper, lakini anapita kwenye kila mdundo. Hana noma. Anapita kwenye kila mdundo. Jinako hana noma kabisa. Kwa hiyo Fid Q ni kama akawa anamwambia wewe inabidi ufanyiwe maombi ili uepukane na vishawishi ambavyo unaniletea. Jinako akamwambia tunakutafutia sehemu yako nzuri, utapaita muda si mrefu hapo arrangement. Tunakutafutia sehemu nzuri ambapo utapita, sorry, utapaita ni kama typing error, muda si mrefu hapo arrangement, kwa maana tunapanga mziki. Jinako akamwambia Fid Q akamwambia Jinako kazi ipo safari hii. Alafu akatumiwa tena ngoma, alafu akaambiwa 12 bars after intro, ukitaka 6 alafu zijirudie rudie. Kwa maana kwamba tunakutumia tunahitaji mistari 12 baada ya intro, lakini kama unataka mistari 6 basi itajirudia rudia. Watu wakaenda, watu wakaliacha hilo jambo. Leo tumeamka asubuhi katika hali ya kustajabisha, tumekuta hii story ina trendi sana Twitter. Ndiyo trending story namba moja kwenye Twitter ya Tanzania. Na we kama unafahamu watu wa Twitter ya Bongo wamekuwa ni watu fulani hivi wabishi wajeuri. Yani hawakubali vitu kirahisi tu. Yani ni watu fulani viachana na sisi, we sikiliza Lakini hili swala la Fid Q na mdogo wake Chino Wanaman ni kama imekuwa ni story ambayo imevutia vichwa vingi vya habari, hususan katika mitandao ya kijamii. Page nyingi za udaku na hata page za watu ambao wanaelewa sana muziki wamelijadili hili swala kwa upana na kinaga unaga. Mimi nikasema kama gwiji wa Bongo Flava, hili haliwezi likanipita kirahisi. Lazima nimtafute Farid Kubanda, nipige naye story kama Kubanda, anielezee kwa upande wake nini ambacho anakifikiria hadi hivi sasa kuhusiana na haya mambo ambayo ndugu zake wamemwambia, kwa maana ya Ombi la Chino, lakini pia ishu ya Mwana FA na vitu vyote hivyo. Ili tusipige mpira nje, tuanze kwanza katika ile ishu ya Mwana FA kule mwanzo kule. Alipozungumza Mwana FA, Fid Q amemuelewa vipi? Huyu hapa ananyosha maelezo Mr. Farid Kubanda kutoka Rock City Mwanza. Nafikiri mawazo ya mheshimiwa ni kuona namna ambavyo kila msanii saizi anayefanya vizuri basi anafanya vizuri kwa kupitia kibao cha Amapiano. Kwa hiyo ana wasiwasi kwamba Bongo Flava sasa inaenda kupoteza ile element yake na vitu vingine, kwamba inapoteza kile kitambulisho chake, kwa sababu sasa hizi wasanii wengi ambao wanafanya vizuri kwenye Bongo Flava ni wale ambao wanafanya kama afrobeat au Amapiano. Kwa hiyo na ukiangalia katika jicho kubwa, Bongo Flava imeingia kwenye Grammy sasa hizi, kwa hiyo zitakaa zile committees zile zinasikiliza alphabet, zinasikiliza Amapiano, zinasikiliza gengeton, zinasikiliza nini, afu zinakuja kusikiliza Bongo Flava, zinashangaa mbona hii ina sound kama alphabet au Amapiano. Umeona? Kwa hiyo inaweza ikayachanganya, ikatu discredit, lakini pia ikapelekea tukaonekana ni watu ambao tunajaribu kuwa watu fulani, watu kutoka maeneo fulani,
kama sio ya Afrika Magharibi basi kusini mwa Afrika, lakini sio watu wa Afrika Mashariki kutokana na sound kuwa inakosa kitambulisho wa identity. Naona ndo kitu ambacho kinamsumbua mheshimiwa kiasi cha kusema kwamba sasa ifikia tu mpaka fikira yakafanya mapiano, basi utasema kweli Amapiano ametushinda moja kwa moja. Na akasema hivyo kwa sababu nafikiri anatambua mimi ni mtu mbunifu na ni mtu ambaye anazingatia sana sound, kwa sababu asilimia 90 ya muziki yangu huwa ninakuwa nasaidiana na maproducer kama naomba yeye nipigie hivi twende huku kiki sound hivi na kila kitu. So huwa nakuwa kama na co-producer. Na ndio maana kwa kile sasa live producer wa albamu zangu karibia zote. Umeelewa? Imekaa hivyo. Kwa hiyo ni hofu kwamba tutapoteza ile kile kitambulisho cha Bongo Flava kabisa, kwa sababu tumekuwa tukikopa sana muziki ya watu wengine. Huyo ni Fid Q anazungumza kuhusiana na hofu ambayo imemjaa naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, na mzungumzia brother mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Mwana FA, mbunge wa Muheza kule. Na vile vile pia tukaona so mbaya tukiendelea kwenye issue ya Chino, kwa sababu issue ya Chino ni trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Fid Q, hem tuambie swala la Chino, ombi lake wewe umelipokeaje, unalizungumziaje mzee wangu? Hem tuendelee na hapo ili ambaye anisikilize radio pia ajue umesimamia wapi katika hili ambalo Chino amelileta kwako rasmi sasa. Na kuhusu Chino, Chino ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa. Sijui nini kilichomsukuma mpaka akaona mimi najaa kwenye hicho kibao chake kipi ambacho anakitengeneza, lakini pengine inaweza kaa imeanzishwa na kauli ya mheshimiwa kwamba akiona na mimi kwenye Amapiano basi atakuwa amekubali moja kwa moja kama tumeshindwa nguvu na Amapiano. Lakini sifikiri sana huko, nafikiria naiona kwenye ubunifu zaidi, kwamba labda Chino pengine kaona kwamba kuna profesa mbona shia kuchapa na Sholo, wai kachapa na Sholo na wengineo, sasa kwa nini pia wasija kachapa kwa Amapiano kidogo, labda zikapigwa flow za hip hop kidogo. Na nafikiri kaiona huko, sidhani kama kaiona kwa kupitia ule msukumo. Kwa hiyo katuma maombi, nimekaa nayo na kamati kuu ya Chino Sawa, tunajadili, lakini pia nafikiri tuna mpango wa kuwatafuta kina Master J na mheshimiwa naibu kuangalia namna gani, lakini maombi ya Chino tumeyapokea na yapo kwenye mjadala. Nadhani mmemsikia vizuri Fid Q, tayari maombi ya Chino wanamani yameshapokelewa na yamefikishwa pia kwenye kamati kuu ya Chelsea Dawa pale. Ushanielewa Kwa hiyo Faridi Kubanda na timu yake wanamtafuta Mwana FA na Master J waweze kukaa nao chini ili waangalie watafanya nini kutokana na hiki ambacho kipo mezani. Sababu kijana anahitaji support ya brother.